umepanga, it was scripted, labda you planned with the lady kukuja afanye hivyo kwa madhabahu. Unaweza clarify tu hivyo. How are you feeling right now? Now I'm feeling good. Today I'm feeling good. Jana nilikuwa nalia na nilikuwa na stress kubwa. Mimi nimemtafuta daktari sana. Hata siku afikia anachukua simu yangu. Najua yeye ni mtu mkubwa. Sasa lakini bahati nzuri amechukua simu yangu. Na nikaomba msamaha kama kuna mahali nimekosea huyo msichana. Mimi nilifurahi sana. Mimi sijaiona watu wa TikTok. Mimi niliingia kwa TikTok, it was a joke, it was not serious. Sasa Sunday niliposema watu wote wakuja kanisani, mimi nilistuka kuona more than 200 people wameingia church. Mimi nimezoea wa mama, wazee, watu wamekomaa. Sasa nikaona watu size yako. Sasa nilipoona watu size yako nilifurahi sana. I think nikajisahau. Hata huyu akitoa condom, mimi sikustuka. Na pia siku nataka kumuonesha nimestuka akasiriki akose kuja church. You know I'm a pastor, pia nataka follower. Sasa unaona, I think hapo ndio nilikosea, but from today nitatembea na bodyguard na security, nitaweka security kanisani ku make sure condom haitatolewa tena. Pastor, kuna watu wanadhani labda mlikuwa mmepanga, it was scripted, labda you planned with the lady kukuja afanye hivyo kwa madhabahu. Unaweza clarify tu hivyo? Sikuwa nimepanga. Of course siwezi panga kitu kama hiyo ambayo itaniharibia jina. Siwezi panga mtu aniletee condom surely. Kama kuna kitu kingine napangagwa hiyo siwezi panga. Siwezi, hiyo itanimaliza badala iniinue. Sio afadhali ningepanga kitu kingine itanisaidia. Hiyo haiwezi nisaidia. Na labda Kanyari, kuna watu wanajiuliza labda baada ya kupokea zile zawadi ulizipeleka wapi? Siku itukuchukua serious. Najua mimi ni pastor, nimekuwa pastor for 25 years. Sasa mimi hata nikipata condom, na condom ninaijua na ionaga kwa barabara kila mahali. Sasa mimi haikunistua sana. Mimi nilichukua condom zile alinipatia. I think zilipotelea hapo kwa madhabahu. Sijui ni wapi zilipotelea. Sijui kama ziko ama sikuwa serious. It wasn't serious for me. Mpaka wakati ilexplode huku nje ndio nilichukua. Ai, kumbe hii kitu ilikuwa serious. Lakini for me nilikuwa na kitu kidogo. And I did the interview with the lady, akasema yeye alikuwa genuinely kukuletea and she's ready to get married to you. So maybe I don't know what's your take on that. Ni wasichana wengi wanantaka. Every girl, unajua I'm not married for now. Na wasichana, hata kwa mitandao umeona wasichana wengi, kila msichana anasema niko na mimba ya Kanyari, niko na nini. They are all lies. Wanaongea uongo. Lakini sasa unajua juu ya hii kamera mingi zimekuja, kila mtu anatafuta chakula. Sasa huyo mtu anajua akisema hivyo, na mimi ndio saa hii naongea sana kwa TikTok, niko na following kubwa. Watu watasema kai amewekwa mimba na Kanyari, watu watakimbia huko. That's what they are doing. Sasa ndio maana siwachukulia hatua. So right now you've met with MCSK chief Ezekiel Mutua. Yeah. Moving forward, what should we expect from your TikTok? Sasa nitabadilika. Nitakuwa mtu mzuri zaidi. Kama hiyo ndio mbaya, I will change. I promise. I'm a good listener. I'm a good listener. Na nimefurahi kwa sababu ya daktari amenisikiza. Unajua TikToker hatusikizangwi. TikToker wanachukiwa, wanadharauliwa, wanaitwa mashoga, malaya, wanaitwa majina ya kila aina. Kama kuna watu wanachukiwa ni ma TikToker. Ndio maana hata baada ya Brand Chira kuzikwa, wazee walienda cleansing huko wakasema nini. Sasa hatujai sikizwa, na mimi nimefurahi daktari amenisikiza for the first time, na mimi sikuwa nadhani anaweza nisikiza. Kwa hivyo ninajua ya kwamba from today TikTokers wote wataanza kusikizwa na tutaenda mbali. Swali kwa daktari, tuliona statement mahali ulikuwa umepanga hata kumshika abaniwe TikTok, but ni nini nimefanya ukaamua kumforgive na kukubali kuwa abaki pale TikTok? Pia umemweka kama president of TikTok officially. Yes. Nakwambia nilikuwa nimepata malalamiko na kuna mikutano nilikuwa nayo juzi na mayouth huko Mburuburu, na hiyo issue ikaraisiwa. Na nikawaelezea kwamba ninaongea, ninazungumza na idara zingine za serikali, tujue ni hatua gani ambazo zinaweza chukuliwa. Kwa maana kwanza malalamiko especially kutoka kwa kanisa, kwamba huyu anaibisha jina la Mungu na kanisa na ni aibu, uwezi ukafanya hivi, kama wewe ni Muislamu ungefanya hivi, ungechukuliwa hatua na kanisa, inatakiwa regulation. Mambo mingi yamesemekana, iko wazi hadharani. Mimi nikasemekana, what can you do? Na ukiangalia nimeandikiwa stop him. You never know how far you go. Hata wengine wakadhani labda is depressed. Wengine wakaniambia tunaweza kuwa tunacheza hapa na tupoteze Kanyari vile tulipoteza Brian Shira. So as a human being nikasema tuongee na idara ambazo zinafaa za serikali na makanisa, tuzungumze na wao na tuone ni njia gani tunaweza msaidia. Sasa mimi hata kabla nimtafute yeye mwenyewe akaniita jana, nikasema immediately I'll cancel everything else, tukutane leo, because it is not just Kanyari alone.
TikTok is a huge movement. Mm-hmm. Na kwa hivyo tukishikana na tuanze kuzungumziana badala ya kukodem, mm-hmm. na badala ya kuwa this versus them, mm-hmm. itakuwa kitu mzuri. Na kwa hivyo ile statement nilitoa ukiangalia, mm-hmm. inasema we are consulting with the relevant government agencies, mm-hmm. to know, to take measures against Kanyari. Yes. I was very clear about it, mm-hmm. because there are many measures. If I was to give you the charges from the Fumes and Stench Plays Act, mm-hmm. that says, for example, ukitaka kuframe charge useme, for example, ukitumia hiyo sheria, no film or class of film shall be created in Kenya, mm. or distributed without the approval of the board. Sasa hata kwa hiyo peke yake unaweza mcharge na mambo mingi, na tena itakuwa imeharibia vijana wengi sana. Unajua sio yeye na create peke yake, wale ambao wanja onekana ni wengi sana. Kwa hivyo ni makosa inaweza kuwa na inaweza frameiwa kisheria, lakini sikuwa nataka hiyo. Kwa nataka kama kuna njia tunaweza rekebisha na tuonane na tuongee. Kwa uzuri hata sikujua yeye ni mtu mwenye nidhamu hivyo, tulipoonana bila kumshurutisha aliniambia nilikuwa nakuja kuomba msamaha. Na tena niambie unataka tufanye nini. Unaona? So nikaongea na au hizo indara zingine, wale ambao walikuwa tayari wamemkea mashtaka, tutasikiza ni mashtaka aina gani, lakini nimecommit kwamba nitamsaidia. Then amekubali kwamba hii, kwa maana aliingia kimzaa kwa TikTok, ni njia gani tunaweza mfunza atumie hiyo influence kuleta watu pamoja, kusaidia wale walio na shida, na tuitumie sisi pia hata serikali kuhakikisha kwamba vijana wengi ambao wasikizwe ambao wako katika TikTok wanasaidika. Kwa hivyo ndio maana tuko hapa, na ndio maana nimesema niliita hata marafiki ambao wamesoma, ambao wanashikilia cheo katika vyama vya kisiasa, na pia wanasheria kama John Mweke hapa, Advice Mundalo ambaye ndiye chairman wa Jubilee Youth Link, na wengine, ndio watusaidie pia. Hatutaki tuseme sisi tunajua, sisi ni wazee, na watu wengi ambao wako umri wetu tumekuwa tu tuna condemn na tuna avoid, nasema hiyo ni kitu chafu, siingie huko, utapatana na mashoga na nini, au watu hawapendi Mungu, au watu ni watu confused. Lakini tunataka tuwe kama community, na zote tujue hawa ni watoto wetu. Angekuwa ni mtoto wako ungesema nini? Unaweza sema aende akakufe? Unaweza takia mtoto wako hata awe gay, hata awe lesbian, hata awe mwizi, unaweza mtakia hivyo? Kwa hivyo lazima tujenge community kwa na upendo, na ina tolerate watu wote, muradi wanataka waonyeshwe njia. Hiyo ndio Pastor Kanyari ameniomba nimuonyeshe njia. Na tumekaa hapa masaa matatu tunamuonyesha njia. Daktari, you've been on a call. Pastor Kanyari, love to know, yesterday I saw you crying on social media. Does it mean all this trolling has affected you? And number two, you have big people looking up to you, your family included. Don't you think all you're doing on social media is not affecting your family? Yeah, yesterday nilikuwa nalia, na nilikuwa nalia kwa sababu ya vile ambavyo hiyo mambo ili happen, kwa sababu mimi sikuwa nimeichukua serious. Niliokoa msichana wenyewe, maana sikutaka aonekane kama amekosea sana, so I was crying to the people wamsamehe tu, na hiyo kitu haitajirudia tena. That's why I was crying. About my family, hiyo kitu ya daktari alikuwa amesema kwamba nitashikwa nitafanya nini, ilimsumbua mamaangu sana mpaka akakuwa kama amegonjeka. So sometime this thing inapatia mtu headache kidogo. Yeah. Daktari, you've been on a call with Choku. Unaweza kusema you guys are going to have a conversation probably. What are you planning for Choku? I'm afraid sana kwamba tumeongea. That touches my heart. And I wish we can all open our doors as leaders, as parents, open our doors to our children, all and sundry, to know that they can come home, that they can be loved, that we can be friends, and that we can listen to each other. Sasa hiyo mambo ingine yote mtakuwa mnayaona, mimi nimeingia mtandao, hata wamenifuata sana, tumekuwa live, na wakanifuata, hata wakantuma mazawadi, hata sijui za kutoa. Nimesema all those gifts I'll plow them back to support wale hawajiwezi, wale wako na shida, kwa hiyo community tu ya TikTok. Na ndio maana tumepandana, kwa maana tumesema sio vile walikuwa natutukulia. Hata tumewaimbia wimbo tukasema sisi tulikuwa wabaya kuliko wao. Watu wanatuonanga tulizaliwa tukiwa holy. Kazolo wako wapi? Kazolo. Kuja tu. Kwa maana tulikuwa tunasema watu wengi wanatuonanga. Unajua hawa watoto kwa nini ama youth wanaongopa hata government? Ni kwa maana wao wanajua vitu vingine ni makosa. Kwa maana TikTok is stretching the boundaries.
na wanaona kama watapendwa, kama watasikizwa. Mm-hmm. Na lakini mimi nilikuwa hapa kuwaelezea tulikuwa wabaya kuliko wao. Sasa uh-huh. Kasolo akaimba wimbo unasema tulikuwa wabaya kuliko wewe. Yesu ni Bwana. Kazolo tunaimba hiyo leo. Hao watoto wetu wasituongope. Sisi tulikuwa manoma. Na kuambia tumefanya makosa mengi ni neema ya Mungu. Wengine wetu we were not meant to be anything. We meant terrible mistakes. We could have been jailed when we were young. We could have even died. We in God's grace. That grace is also available for them. We cannot sit here and be holier than them and point fingers. What we can do is to tell them our story. That we too meant it. We too were forgiven. We too were shown mercy. We too were loved when we were unlovable. We too, mtu alishika mikono yetu. Na ndio maana, mimi niko CEO. Wengi ninaelezeanga story yangu mahali nilitoka na shida tulikuwa. So, hao watu wanajiona kama wamepotea ama wapendwi. I want them to know that they will have a friend in me. I'm going to mobilize all the government agencies and all our friends, including TikTok itself and all these platforms, to say, Kenya as the greatest infrastructure on ICT in this continent, how can we use this to make a community where we help our youth, not condemn them, but show them the way and support them in the things that they need. Uh-huh. Kwa hivyo, Choku, anaitwa? Choku. Choku rafiki yangu sana. Choku, tumeongea nakuja live. Nikampenda sana. Na yeye mwenyewe unajua ameniambia anaishi Ujerumani, akudhania siku moja taongea. Sasa tumezungumza, tumesema tutakuwa na muda wetu. Kuna mambo mengine tutaleta kwa public nzima, marafiki tumeonana, tumependana. And I think Choku serves as an example that we all can be good to each other. We can be humane. We can love each other and we can open our doors to listen to each other. And rather than condemn and promote the elements of the things that make us different, we can promote the things that bring us together, which is love, kindness, and humanity. Have you enjoyed the gift and probably are you planning on going on more lives on TikTok? Kabisa. Sirudi nyuma. Sasa nitakuwa kama Pastor Kanyari. Only that I am going to use it responsibly. Even Pastor Kanyari, now he's our president. Yeah. Check and I'll be on his neck. Kitu ikitokea mbaya hapo itaripotiwa kwangu kwanza. Na ataenda, ata apologize. Because you know we are not perfect. Nobody's 100%. I am not hoping that you will repeat the mistakes. But if anything goes wrong, we don't condemn. We'll talk and we'll set the record straight. In other words, this is our platform, all of us. I'm going live, I'll be doing live in sessions on TikTok, and I'll be advising my youth and helping. In fact, mimi nimesema kwa maana mimi ndio chairman wa welfare. Yangu itakuwa kuja tu wakati tunatoa. Ninaanza, I'll be leading by example. So, wale watu wote wako wanadhania walikuwa wameachwa, or they're in that world on their own. No, they are friends, and we are going to work with the journey with them. Okay. I wanted to advise, yes.